Masane ma Afrika yomiloni wasiwa nisielelika mwendoni wa saa mwana nusu sia weyo wachuma wa matuku miongweli na 5 mwai wa nyanya mwaka wa ngilili na miongweli na inane na ukethena na udhota ndini wa vilingi wa mavo nye ni tawa Caroline Mweni wa Muteti na Sharon Dinda ni wakwedhi wakiunengelelia uvilingi kwanzia ya meko na mbea ni mama uvo watondo tukumba nisie indi kwanzia ya ukuri ala tukumba nisie ni vamwena na tukovya ya itheka mukomo wa alimu la wivaniwe kwambia muthenani wa uni. Kalonzo Musyoka kwa asya taazimio mayiti kila Kenya isumbikwe kwanzia ya Kithui. Silikali ya Kitui kutetheswa aimi undu wa kusia kukuwa kwa muthanga kwa kuvanda nyeki. Na siama ngwatanio ni azimio kuweta yisa kukwatiania na nyanya ODM alame silikalini nilivotie kumbia siasa. Vilingi wa maovo. Nena nyana ito nambani ya ili tatu kenda imwe kana mutandaoni wa Facebook ni Mutongo TV. Na tuambili yangu atanyo ya kutetea mavata maalimu nat ni avya ya itheka mukomo wa alimu na ula wivangi dhito kuambia muthenani wa uni kumana na nzama ya executive yingu atanyo na kunena ni gwatanio kana ya gwatanio ikunena nisya na kwitikila na kumina mukomosu o yende kukwatiania na silikali imeanisia mawendimo gwatanio iweta tayaviki yetambe yu itina wokuni kila maendeleo o ndema maundu ala kwa oyu mavikitwembe wa silikali na undo silikali vamwe na TSC yona nite kweyumia kwingi vamwe na mwanola alimu mosete ndeni wa kusukumia vata wa kisomo onuwe ovona ati yasiona kaundi ni yani wani matambia amwe alamu silikali na TSC mosete na maundu alama mavinyete ina mwikio kanave na wendi museo wa kuvikia kuyaniwe mawende kithio alama nenga ni training ngwatanio ya nat charity chambo ni wende na utumba ni sema ovo asu na niktu that you nengelelia matovikia vandeni wa studio. Tuisonga nambe mawika no nyumbani ya kiuteti ya azimio wa Kenya ni mambe ye kuvyuva na siama ngwatanio hii ni wetete iyi yumbani tia kuikalania ukomoni umwe na ema ODM ala matangasi te ukwatiania na silikali ki udhukumi ODM kwa angalikone yo ni mawetie kana meuleini na maike sautele mwani mundu ona wiva maiweta ona kutuika amemba mo o yu maminister ni mama minister silikali ni ya President William Ruto nimekwende ya kulunga na kuikia silikali kidhimini woni ula atongo indini wa chama cha Wiper medhitwe maiweta ni ukengani na useleke nikilungu taikumbia siasa na ke Benjamin Mwaka. Thayu wangu watanio siaki utativa Kenya na muno ilolei umandho usumbeti kindu cha kwatwa ona vanini kuangeleka nyondhino wa miaka ya 10 wetu ya savali ya Raila na Kalonzo ya State House kwa ICOD mwaka wa 2013 ya ati wani NASA mwaka wa 2011 na kulani siya mwaka wa 2020 kunai azimio One Kenya. One Kenya. Hiyo ndio muungano ambao tunaunda serikali naye. Kwa hivyo tukiungana mimi na ndugu Raila na ndugu Uhuru Kenyatta wa Jubilee tutashindwa kweli? No. Na kile vinda unyuvali munano wa vita vethe ya wamikungulanya mingi munongo atanioni ii na kuitia siye mbunzo kangu. Matambia la ODM inyo tambia. Na unu makweka maundu mo ukwitha mekwendo tabia siya melingi siya azimio. Unu makweka. Azimio, atongo ma azimio ala makweka atia ODM. Wethe yaki strategy mebaloka mutiani. Inyo kwa namoni mako na unu opinion ya kota mundu. Ti opinion ya Wiper, ni opinion ya kota mundu. Nyokethia ichama chawe bechana nizina makaliwa amulu. ODM ni kome right off. No ndiyo na itethezia mundu. Itina wanyuvani wa mwaka wa 2020 Raila na Kalonzo ni manasemba nisina utongo wa President William Ruto kwa vakuvi miaka ile kwa vamwe kuislamanda mano. Ruto must! Nobody will steal our destination. We ask our people to say no to the UDA regime. Na nimerudia kwamba sisi hatutambue Bwana Ruto
kama rais wa taifa ya Kenya. Na Yusavali vamwe na unyanya wo sieli sionekana kwithwa inini cia mau tina wa Raila na atongo imake ma ODM kuthocha unyanya wa kuvina President William Ruto. Sasa mmeona jamaa walikuwa mashindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu, si wakiwa mashindwa na kazi, wakaja wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali patie sisi watu wenu ni wanajua. Chumwa kinavaniwe kumilia mwaliuku manene masule ya utongo wa Azimio siama ile ingithino wa ngwatanio ni navangite ukomana na munene wa ngwatanio ino President unathiumwe uya Uhuru Kenyatta nokana kukuthwa ODM za Azimio umbano lotane twaiwa ODM yungamane vindi ya mongo kanethi so utelemwa iwetanio kuma nthino wa ngwatanio ino ya ulei. We must and we are going to tell Kenyans within this week as we hold our Azimio Council that part of us who are going into government will be released to join them. So when they tell us that we have joined government, on what basis are they saying that? Is there any coalition agreement? There is none. You cannot intimidate a big party like ODM. Any attempt to push ODM out of Azimio will be very detrimental to those people who are pushing that arrangement. Ulawaye munini wa Raila Mazemba ni mavituma kivela chosumbe mwandu Martha Karua vamwena chama chake cha Kenya ni matangasi tukuivatanga Azimio hateo ukarua mwene uthoke chingwatanyo ingi na atongoi ondela mena kelelo cha kutetea na kukitia haki cia mwene nthi. This party will continue to stand up for what is right. We are not a party in government, we are opposition, and we are used to being on the opposition trenches for the longest. So you can expect that we will continue to do so, and our colleagues who wish to do so, we will collaborate with them. Chama cha Wiper kilumililia avo kana kivetanga nthino Azimio na kana Raila no wailo vetangwa uleine ni kwithwa no alikile silikalini. Party leader, two deputy party leaders, party chairman na political director of political affairs. Then ni motho kumana Kenya Kwanza. Tuni tukwandika wethangu ngangatu manakana me Kenya Kwanza. Na ni otu wasia nundu andu noi na andu na akili. Ugo wagu ni ODM na yamu yokuthukuma na Kenya Kwanza. Na ndio ya ODM ya mwe silikalini kana ndi silikalini. Na ndo me silikalini makilanilie mbunge malike ngaliko ya serikali. Titi wangaliko nangi tosa ivela isusi bau na tiunga miobinzani. Neza na jokwa ile tendo na umbana. Kwa mituki wa unene wa Azimio. Raila chumani kinu natangasia kuivetanga nthino watetu wa vamusi no kana kuikonya na kikungu cha kula sia kumantha mwana wa mwene kivila nthino ngwatu ni anthi cia Africa AU uleti ulo tuiketu kwa moko on theni silikali ya oyu ya President William Ruto. Not going to be very active in Kenyan politics henceforth as I continue now to focus my attention on the continental campaign. Askali ma Raila nthino wa ODM meweto tetu wa Raila wa AU vamwe na anyanya mo kutuika ma minister ma President William Ruto yesa uvingi sona vanini mwana wa kutwaisi uthukumi wa ulei. Kuna watu wanaeneza uvumi ya kwamba saa hii bunge ati hakuna minority, ODM sijui imeingia sijui wapi sijui nini. Sisi ndio minority ndani ya ODM, ndani ya bunge, na hiyo nafasi hakuna mtu tutamwachia kwa sababu Mungu ndio alipatia sisi. Hiyo nafasi ilitoka kwa Mungu, sio kwa binadamu. Tutafanya kazi yetu kikamilifu na tutahakikisha ya kwamba serikali imefanya kazi yake kulingana na katiba. Hiyo ndio kazi yetu. Na omivitukano na mikinangano ithiende ukusi wa nthino wa nyumba ya Azimio silikalini mbenetiwa venamuo unyanyo wa Raila na President William Ruto wetete mithilio minene kwa kambia munini wa President Rigathi Gachagua anyanya mabakuvi ma Gachagua methito maitho cia sela ya ngwatanio imbya yelembeta kiimani na ateti kuma kona zionthe cia nthi na muno ngalikoni ya Azimio alama tesilikalini wonanyo wa italu inene yukite mbeo teti wa usumbu wa mwaka wa 2021 kukama. And as we prepare tukienda hii uchaguzi tunaenda hii uchaguzi itakuwa kali sana. By this December decisions will have been made on who is coming back and who is going home.
And after December, you cannot change anything. Iko marafiki wameshikana pale, na wewe tafuta marafiki wengine, shikana na wale wengine, wale wadogo wadogo. Ukikutana na Kalonzo Musyoka, shikana na yeye, akuwe rafiki yako. Ukikutana na yule mtu mwingine wa Tawe, shikana na yeye, akuwe rafiki yako. Ukikutana na mtu mwenye na wabunge wawili watatu, shikana na yeye, akuwe rafiki yako. Kusiasa weke tukitatomeka ona ngachekwa kwa nondo utwaithirwe mbio maema kuola mbiezu ona keno wati yo Kenya Kwanza akwangalia makwatana na atongo yalangi na ibina ino ndo aundu yale kalile kila ndo mende na kuipanga ndo 2027 nilivoti ya ikumbi ya siasa nilivoti ya vilingo wa mauvo kumava kaunti Nairobi nito Benjamin na Mwakam. Na musesa mwendo ndi ulilikania siali kama mwendo ni wa saa 3 ende withwa wikwatiania na kerasas kithuku wanzomo nundu wa mauvombe ange kukonia kilungu cha ikombe ya siasa na tuishokelela mauvoni ni na unengelele makoneti mukomo ngwatanio ya utete mavatama alimu nat ni avya ya itheka mukomo wa alimu na ula wivangithitwe kwambia mathanani wa uni kumana na nzama executive ya ngwatanio ikunenania na kuitikila na mukomo usu oyende kukwatiania na serikali imeani sema wendimo ngwatanio yoyi weta tayavihie tambe yowiti na wakukunikila maendeleo onthe maundu ala kwa oyu mavikitwe mbe wa serikali na undu serikali vamwe na TSC yonanitie kwiyumia kwingi vamwe na mwanya wa alimu alo ulamo setende ni wakusukumia vata wa kisomo unuwe ovona TSC ona kaundi ni wani matambia amwe ala serikali na TSC mosete kumina maundu ala mamavinyete yena mwikio kanave na wendi museo wa kuvikia kuyaniwe mawendekethio ala manenganitwe ni ngwatanio ya nat Charity Chambo na mauvo. Kumana na umbano mwasa wanza manene ya utongo ya ngwatanio ya kutetea mavata maalimu nati ngwatanio ni ongamia mukomo wa alimu ula itangasiti kwambia muthinyano wa uni na kuvingisa kisomo cha tamwa katetu. The NEC has therefore today, the 25th of August 2024, agreed to withdraw the strike notice action, which was elapsing by midnight today, 24th, and which have commenced, and we have commenced addressing the remaining matters which should be addressed administratively. Meanwhile, we assure our members that the union is committed to resolve the matters herewith, failure to which we shall revert to the initial position since the strike notice has only been withdrawn. Kuyana na nzama iwi wano uyu wavikiwa kumana na mongamo wa serikali movia wa kuandika alimu TSA vamwe na alimu ndeno wa movango wa kuendesha kisomo nambe. In light of the latest developments, we direct our teachers to resume duty effective Monday, tomorrow, the 26th of August 2024. They have already promoted 51,232 teachers through competitive interviews, and the process is ongoing. On teachers' medical scheme, our teachers were not being treated, were being turned away by service providers. And as we spoke, Teachers Service Commission gave an assurance that our teachers proceed to access treatment in both public and private hospitals. On the issue that we presented, we agreed upon this. Third-party deductions were remitted to banks. Then teachers' circles also received the third-party deductions. So as we speak now, the issue of third-party deductions is gone. And this one we confirmed with Teacher Service Commission. The second phase of the salary award for teachers was given and factored in their salaries in arrears for the month of August. Ngwatanio hii weto na kutuika ndine ya niwani mausungio ala manengano ni ngwatanio ya kuandika alimu ya TSA ni kuongamia mokomo inde hiende ya kwati ya maundu ala TSC itane ya nisia. We call upon our esteemed members to remain steadfast as we resolve the matters that are remaining at hand. So
the strike notice does not stand anymore. Solidarity. Vilingi wa Mauvo ni Tawa Charity Chambo. Tuisonga na mbele serikali ya kaunti ya Kitui kuisilamu vya wa OIMI ni ambe isiotethesya NND kuminana na mangalata alame mititu niyo kuisilamu wavundi sio mova ndiwanyeki kithitoni cha kuongela lato wa mutitu vamwe na kusia kutwaiwa kwa muthanga nikiwu mainana na Mutongo TV NND alama viki yeno kwata wavundi sio asu ni maweta kana nimekwambia uvande neki mititu niyo na kuongelanga ndithia na kusia kwa muthanga valama kulia NND ala aingi kwa saivuso ye na kuvanda nyeki mangalatani ala misioni sio kuongelanga lato wa mititu. Onesimus Chalwe na Mauvo. Ikundi ya aimimate wanzo ni kumawaitele mwingia katini makwati mavundi sikuma kwa serikali ya kaunti ya Kitui ulo vandi wa nyeki kutethesya kuongela lato wa mititu vamana kusia kutoa so kwa muthangani kiwe vinda ya mbua mainana na Mutongo TV imiasuni maweta kana mavundi sene makutethesya vanene kwa la mangalata alame mititu nio vala maweta kana makuvanda nyeki kwa wingi kuongela lato ithekandi sio vamana kukwata ndevya uvandi wa nyeki twasomithita uu twasomithitwe uvandi wa nyeki pala ikaneza ni vandu pala basoibi bwebe na ng'ombe kana usimbio na moko lakini sekwithila ni waba prepare neza otondo to prepare ko vandu mbe ile ingi uvandi wa nyeki tweigwe nyeki nde vandawa iumbero muthanga mwingi ulekasio bayo lukolekia nundu mbe usindenda muthanga mwingi na nyeki yetu amivanda ikatwete wethi musio wa indo cito ta ng'ombe ona mboi na mang'onyi na nyaki twabanda mbingi tukethia tutonya kwithia tutonyo kwata ya kuthosya tukwate ombesa twike mifukoni yitu ingeni maweta kana wimu wa nyeki ndwaile kuoso kwa vuthu kwa kila maweta kana tukwenda utaalamu na kila mwimi no aimenyeki na kusia kwa muthanga no la maweta kana ni watumetwe maundu mangetha kaunti ya Kitui mathea muno ni makolanga nundu nyeki amina na kumea vandu ni kuka kumina mangalata ala twinamo ona ngongo nikisikuthela nundu wakwithila undu mwe nyeki ya vandu kana ya mea vandu ni uka kusiea muthanga lo semba sene kiumbwa ya mina na kuwa mbwa nini mbwa nene ni tusomete ni kuwa muthanga kou mangalata sima kukominwa ni chao makwa kuminwa ni nyeki situ vandu tukwa kwitha twavanda mialangi maendeka kukwata mboi tambia ina kutethesya kuongela lato ithekane sio na kuolanga mangalata ala methitwe mitituni yo miamwe taitu ona mundu ethia na ng'ombe ciake cia kuima ciagiia na kwithia kwanzia makane lengi nitola mangalata kuno ndo nyikizu tunavundi izo twailo mebanda kula muno kula kwe mangalata tikula kute mangalata kwitheka sie ku ciatwikie mangalata na sitamea nyiki sitamea mete na kwana na mavundi cia na vundi izo itheka izo tiraisuvia na cia vandu neza ona zikamecha value ya zikasova na ziumecha value ya avandu ethi ona in case mundu enda uthosya nzi yake ni wakwata besa kwa sababu wambe serikali ya kaunti ya Kitui ninanengania mbeu ya nyeki na vala aimi ama kulia yende na kunengania nyeki iswe vindane ya mbua no kana kukitana na mangalata ba kaunti ya Kitui. Project ya kubanda nyeki ni nzio na nethuthi andu angi na mostly wana mwika twithina kwenda kubanda nyeki muno ithekane situ Televote Avlingwa Muvo Mutongo TV kuma Kitui nito Onesimus Chalo. Vatiele masama vuthu amanigwa kusioka maskulu ni asiai ni mathuthwa maiketikile amanigwa kulela nthini wa masomo kwithiwa kutono kumela mukomo wa alimu uuni kwenana na Mary Mutune ulani mutavanya wa kanisa wa AIC kikatini kuya matungulu emwamba na atongoi angi kanisani uu valama wetakana vevata serikali sunge mathina ma alimu no kana asi makethiwa na ivinda maikethiwe na ivinda yumo ya kusomethia ciana cio manena ki itina ukusia chathi cha kuova muikatai kana graduation ya CYA itina wa masomo ma kululumelia na kumaya mesingine meseo Boni Mutisia na Mauvo.
Kwina na mutavanya Meri Mutuni wa kanisa UIC Kekatini vevoelua manyua makaenda na udhudhwa na kuonywa vata wa kisomo mavinda ondhe memesini na ila maende na yumbanisi ya kusioka maskuluni wa kisomo kitonya uvingi suni maundu kiwa thukanyo makila muthenya mevu makimi kalile kwa asiai nekana siana isi dola siemesi onaitha kwina mukomo no useo tuka usingisio kwika revision tuka itethesia maundu ne meki bathukanyo na muno ciana ii muno ila twina cio tuka cionya maana ma kisomo. In fact twacia mbengai na kisomo kiati ya nondu akwithiwa Kenya ila twina yo kanthi ila twina yo yendandu mena knowledge mena skills ya kila muthemba kwa unenda kwacia ii tuma motivate kisomo ninde toni yangai na ine seu ni wacia na isi tuketha wi museo na maketha me utethio kanisa ne yitu ona katika nthi yitu uhuyo kakavindane ka kwina zikesia kana ni kutonya isaithe na mukomo konetia limu maundu ni ma kisomo maenda kitha serikali vikie na unena nyana limu na kumina mathina la mevo amwe masi na mama itatakana ni matonya idho mevinye kumuno ila manyua memesini na mataende na kisomo kwina rumors ya kwitha na strike ya limu na ne kwatia ila amuika maile musi meaido ne kwatia malika maundu ni angi tofauti makalika drunks ine etu makalika tabia nthuku chakwa ni mukulia anarika etha mukomo no kwenda wekwo mwikale kanisani kana mwikale musie wisethia muyasubeku na mwende na revise mabuku notes ila mwanengiwe na alimu mwende na revise kenda wisethia twekala musie akwito kwa serikali itu ya Kenya tumukulio kwanda ya sionthe munenge alimu kila mekwenda kenda wisethia ciana situ ni ciakala skulu nondo tuyesikana etha mwana nde skulu aliende musie na ndande musie aliende kanisani die ta asiei twitha na wito muno kuhusu ciana citu nondo ila ciana ciekala musie twitha na wito na busy no tutaetwa ondo tuwe busy ciana cio musie so thio ni redi matuko mea tukaipa busy kawaida kwa hiyo tukula serikali inenge alimu kila menda with ali ciana ciende na usoma neza nondo kuteka soma kwitha mathina maingi kana kateka somu kezila cia kwikona lakini nemo somu no kukwata uya na ithe mundu tona ikwatyo ni serikali no mavundi siona kunewe kilasi kingi kuneche maundu makanisa othemekiriro nja kumatethesa nthini wa kwena nthini wa maundu makila muthenya na kumongelanga umanyi wa kumatethesa kukitana maundu makimikalile na ciana cia graduate kitumi kinene cha kwithiwa na masomo amasiwa ene kwene bosiana withi at least netone yanga ini ciaendeana kwithiwa na umani na still ni ciathiwa cia tongo imauni mekwatwa kwa utu na mubea kwa ngai nondu akwithiwa ni watu ene bo kumina nesa na twetha graduation zeo na successful asanda ndo mama tongo yi nondu akwitha we feel blessed nondu ako tutembelea ikwatia umunthe kwina graduation cia class ile class chambe cha graduate na class cha keli still na cha graduate ndio wana masomo tofauti maana muika kana mautethia muika meko atende matumia muika maluma kanisani makathaitha Yesu matema ndwangi kana matena maundwangi na itu maamuika meka lantheni ya kanisa ukila kitu twenda ukulia muika la menza vile yasi atumande usumbe wetu mbere mwandu walange taka kwata itina tumakulio kwanda yasionthe masiwe kanisani mundu kanisani bobe muwa graduation ya youth CYA Christian Youth in Action na twimutungia ngai mubea nundu abalo tumitie nunda nitukwa na tutwete basa ciana ila mwekunza ti lazima uke AIC no di makanisa langi kwi Catholic ABC PCA na mandiko manga imaturabasia kana tumande ngai iloto na kuoneka ku ni thuthia amwikala mekunza ubikia na kumanda ngai iloto na kuoneka kaundi na Masaku kikati nenye ni Toboni Mutisia Musista mwendo atulekanya na maovu asoma wake Boni Mutisia tuambe kwa saudhu umomo nini ni tusiokethetie na maovu ombe yange maisha ni matonya kuvyuvia indi wi mundu wina akili nonginya withe wisi kwamba masinga ini sio dhambia numba ngathambia ona ikoni ngathambia ona wenda ciana ithambie no nitwe muthambia ona nguku ona ng'ombe ona masithia kila kindu chonthe ona kuo wendegwa no thambia vaikindu kithonokete kutata na windi wa kwiyailia maishani kama kasilia kamwe usini gwa mwambio la museo nuta umeona tabateke
Esilia lile mwolene mwokama katika masilia 10. maunduni maku onthe ikithia nusongete nambe nundu vamwe vatuwa wane via tausi wana hithi bandu batekindwe mama usiwe na pesa bathewi na kapointi dikana nake kamundiye kaela no kamundete kale kaombina mundu saingi mundu novitasia matambia maishani na aivaluka indi kusindwa kwauo ni kuendeya kwikala vala wavalukila ni kuyati kithethesyo kimuka na vayutuku utachesa Otiwo dhimbo kowe ninyone nikomie kowe asi magwa nedio mathiara ake mama wewe witwa akanite kase tumwisinesa ni musoli na ni kamundu kamitulyo na kwichocha kase avikie vauata twiyawa mbuinzau ya yeneke kase niwonekie avilania mbya na vavindwa tutambanie na kase itambia kwetambia kila wachumwa kwambe ya saili na nusu siawiyo va Mutongoi TV ngwatanio ya Mukamba. Otwende na kutania maisha maki umundi ni useo tulilikanae na kumanya umo witu nikenda tuelewe yo ithie nao tumite va na ni mituo jivayai na auma umaitu alametiwe ibindane ya navutene mundu mwe aumazia woi nake moi eka kuoa owai woi ndo thela eka wewile othela tana benzi yawa Kithio cha Mukamba chaengie nako ukweti usio kuvuthisya maundu amwe na kwasia ni mavitiwe ni vinda kwa ngelekanyo weni wisi andu mamba imwe kiikamba mayalite kutwana weni wisi niki ndamanya ikomasya nyamu ya nthi muthia uwa mbaini etha thithi kana ithiti ya ombe atina miola yitu ninetha na ng'ondu ya waithu ngetha ng'ondu ya mulinditi na ngetha na ng'ondu za mufu ila mutumia wetha muci kila mundu wonthe ni wa munenga ndaya kithio ni kindu cha vata muno nthini wa mbai ya Mukamba na nitwailite kwitha twisi onethi watikwatia komana na ndakitali munyao nikilia na thiaga kauto nikilia na thiaga kauto nile mutanuku yake kilunguni cha kithio cha Mukamba kila wa kwambililia kwambia saa 12 na dakika 40 cia wiyo va Mutongoi TV ngwatanio ya Mukamba. Mikalile itu yende vindukite kuatiania na ukwati aniwo miile itu yende na kuvinduka umandi wa iloviano tumete toewa ni vinda ya kuika mazoezi na niwo mawo umekosa ibuso zeve ila toveva mataon ibulanite na sindu mbingi na tuasia ni kukuseo ila mundu wathisi vitali we musitiye na ote musitiye ndakitali amana atava kwambia kwi alama enda mate awau inde ithimo ikonaniani awau leoni indi mundu wailite kuosa itambia ya kuthisi vitali kui kuthoa ndawa ndukani cia kuthosya ndawa ni kwailite ni chao wailite kumana yulua mowau na ndawa kwa cheni na kwa masikitaka kila wa kwambililia kumasa ili na ndatika miongo inakiwiyoni kilunguni cha OET tunaina niambiange yulua uima waku wa mwi ni va Mutongoi TV watanio ya Mukamba. Uvano wa ndukalikika na do not enter ni uvano wa kulunga ndeleva akomana na wonani uu ndailite kulika uvano uu wonasya ndeleva kana venga lisiukite ngaliko yake.
kambuni yitu ya Rhino Mabati ivalukitie thoa kuvalucha kwa mavati maitu onthe tani ofa yitu yimwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii style, Box Jamii tile, corrugated na Roman Jamii tile. Gauge 28 mate alama thoa mavalukite kuma silingi mana na miongweli nginya silingi mana mwonza na miongweli na itano kwa mita imwe. Gauge 30 mate kwa silingi mana thandatu na miongo nyanya oju ni silingi mana thandatu miongweli na itano kwa mita. Na gauge 30 glossy box na corrugated kuvaluka kuma kwa silingi mana tano na miongo mwonza na itano oju ni mana na miongo kenda na kenda. Wenda mbesa siya kuikae mana tambu inzao tuthokea umunthi utanie ofa situ otundu mukamba wise ui na umanyi wongeleka na miaka na nza unguyu kitana lelo maunduni maukita va Rhino Mabati twithira tuisovya mavati kwa miaka mingi na tojaisa ukuna siendo nai tuthokee kwa industry yitu ya Rhino Mabati ila yikitengela town lelo ni wana Manga Road kana utukunie simu kwesila nambani 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwiki ya oda yaku ndukete kile kuvitwa ni ofa ino ya nusu mwaka. Rhino Mabati mavati maito tusuvie situ. Rhino Mabati, do it best on top. Nikalivu ingi musesa mwendo tusonge nambe ndongo ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ni wasia mota Azimio mayiti kilandi ya Kenya sumbikwe kwa kutumia kidhui na Azimio niende kuthanda na ne kuthiuka kilanga liko Kenya kuikithia ni mamu vetakivilani President William Ruto. Azimio ingi ya serikali ya Kenya kwanza ni valukite kiutongo inata Azimio ni mume na utoni wa kwa ilia maundu vaandhi ya Kenya. Caleb Talo na mauvu. Kanisa ni wapefa kuya Githurai ndongo ya ulei Dr. Stephen Kalonzo Musyoka mwana ndongo ingi ngwatanio ni Azimio ta ndongo ya chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa Jeremiah Kioni mwandiki munene wa chama cha Jubilee wala gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kati wa ndongo ingi ni mavulana ene nthi uthaithini wa wachumwa itina wathaithi undambukane yake kisioni ki Kalonzo ni wakoso wa serikali wa Ruto kwa kwithi wote na mvango mwailu wa kuendesya nthinu akinengana ngelekanyo na muvea wa kisomo asa mutalatala wa kunenga mandhingo manyumithio cia yulu ilovia cia kuendesya masomo mutalatala wa wetakanani muvango wa kumina mwaniwa wa mwene nthi wa kawaida. Education is in a crisis and we are giving notice to this administration which has no idea, absolutely no idea on how to go about it, that we will mobilize this country to say no. If you are going to make university education only for the rich and not for the poor will rise and claim their position. Wangapi wako tayari kufanya hiyo? Kalonzo ni wathana kana ngwatanio yake na tongo yala meulaine nimeuthiuka Kenya yonthe kwikithia kana ni maveta ngotongo yola uivosa kwa nini ukite. Kwa hivyo basi tukiwa na hii team musiwe na kufadhaika. Musifadhaike wa Kenya wenzangu. We have the experience, we have the determination, we have the inspiration, even from the prayers kama ambazo tumesikia hapa leo, to stand in the gap and not allow this country to go back to dictatorship. Hatutakubali, na sisi wenyewe mjue mkituona hivi na timu inaendelea na kukua, tutaenda kila sehemu ambayo Mungu atatusaidia Kenya yetu hii kueneza habari kwamba Zakayo na timu yake hata kama wakumbatiane kivipi wataelekea nyumbani. Uneni wake ni wakwatwa mbau ndongo ingi ngwatanio neno yolei ta mwandiki munene wa chama cha Jubilee Kenya Jeremiah Kioni. Sema ya kwamba pahali tuko sasa mambo ni mawili. You are either together to rescue Zakayo or you come together to rescue Kenya. Nitarudia tena. Tutaungana tumsaidie Zakayo atumalize 2027 ama tuungane tuhakikishe kwamba Kenya imerudi katika safari ambayo inafaa. Wangapi wanataka tuungane to rescue this country called Kenya? Wangapi mahali kiholela. Hatujui kama wengine bado ni wale walikatokata miili yao ikapelekwa Kware, na nasikia kwamba hata polisi huko Kware hakuna tena kuchimbua na kujua how many other bodies are trapped in there or were dumped
into that unfortunate pit. Caleb Chalo, Mutongo TV, Vilingi wa Maudho. Tuisonga na mbele ndoto ya manthi atatu kuma skuluni wa sekondari wa A2 wa Mbaikini ya kwithiwa nthini wa mathau manthio thema robotics masindano ma World Robots Olympiad competition kuu ya Turkey Izmir mwaini we 11 mwakani uu ni tona kuikumbilwa ni mathina nundu wa univu wa ilovia cia umakwata mbau. Daniel Mongela nuku tutabio. We participated in the World Robots Olympiad. I was so excited. We went 25 groups. And we managed to come the first position. I just thank God for that. Itina wa utuika wa usowe robot na utumi wa robot amaniwa atukuma skuluni wa A2 wa Mbaikini mwala kaunti ya Masako ni manokile na mbaye muvandhi ya Kenya. Itina wa madhoana manatwa iwe musini wa ilovi na yumavaniwa kuthi Turkey mwaini we 11 kwambisya matuku meongana na ngi na meongo 3 walaji ndoto yo ewa ulika kivindu thama ikwata mundu matuika kiukwati na kumanenga mwana wa kuendea kuona ni kinengo cho. I'm asking for Kenyans, can you support us? We have the potential of doing robotics, but we don't have anybody to support us. We need to go to Turkey so that we can compete in the international, and we have hope that we can win and bring a good news to the Kenyan people. Kenya is our country, Machakos is our county. We love Machakos and we love Kenya. Because we participated in the World Robotic Olympiad and we won the competition. We were in position 1 and we were all excited about it. And now we are proceeding to the next level in Turkey, which is international competition. Then in our robot, we have some challenges because first the robot is using a brain and sometimes I don't know, the brain is forgetting the holders or it's what, but we are trying our best to make it do the task perfectly. And in the first level we managed to do some tasks, but not all the tasks which the robot was supposed to do. Na sima manigwa nikana siana sio siethitwe na inengo na utuika wa usowe robot ndumo na utumi wasio na hethi watongo iva ukamba maima kwa tambau ni watoneka ndoto eno ikasimika neka ya kivindu walaji maende na kwika ilandu mwango ya ulau kumatuika nikenda maende na kuona ni utuika wo kuyanthi ya Turkey itina wo kwithamano kie namba imuvandhi ya Kenya. Sasa walienda Nairobi, ile mashindano walikuwa wanafanya, mtoto wangu ndio mmoja wao alikuwa alishinda. Sasa venye aliniambia anaenda Turkey, sasa nikashindwa mtoto wangu ataenda na nini na sina uwezo. Ile mimi nataka mtoto aende. Sijui ni wapi. Sijawahi ingia ndege, ananiambia anaenda na ndege. Sasa nashindwa sasa hiyo inchi. Nasikianga iko mbali. Sasa huyo mtoto anasafanywa nini? Sasa mimi naomba usaidizi, nisaidie mtoto aende huko. Juu sasa wakati ameenda huko ni kusoma, anaendelea na masomo. Yumetho melekelu kwa atongoi onduma na ndomango ya olou kwa tambau ndoto ya A2A ya kuendea na usovia sindui muthemba wa robot ikatumika maunduni mekivuthukanio tawaki wa nomba usuyo wa lelo kati wa ingi. Kenyans, wherever you are, listen to us, hear our cries. We need you, we need your help, we need that you can support us. Mbaikini Girls is a small school. It's a school which we cannot explain it. Daniel Mwankela, Mutongo TV, Mbaikini wa Munyo, kauntini ya Masako.
Konge munene wa maminista ula ingine we minista wa Maundu Manza Musalia Mudavadi ni wake ulia Akenya onthe mamukwate Raila Odinga kuoko ndini wa savali ya kukitia kivila cha mwene kivila wangwata niyo ya ndisa ilembeta ya Africa AU. Mudavadi saiti na wakuvingwa rasmi kwa mwana wa Raila ni President William Ruto wakeli ukite kiki kethi wa wona ni wa kufikia usindi wa ndi ya Kenya kwa samanya o siaka na SSO ikatoiwa ni andumena utuika wa kuyana kuikithia ni atoiwa kwanza la ya ilite na kwithiwa na livoti mbailu. We successfully handed in the papers and credentials for the Honorable Raila Amolo Odinga, who is the official designated candidate on behalf of Kenya for that position. Once the official launch is done, it's all systems go. Because now we cannot afford to lose time. This election takes place in February next year. So Africa is huge. The president has been leading a lot of campaigns. He has been to approach many of his colleagues in the continent. We must do the follow-up with the respective ministers jointly with the candidate in question. So we anticipate that as soon as he unveils the candidate and the secretariat, it is us going full blast. Naturally, because it calls for foreign engagements, then the Ministry of Foreign Affairs must be very pivotal in undertaking this task. There are definitely over 25 ministers representing their countries in Africa in this conference. And as we speak, we are spending a lot of time talking to as many of them as possible so that we can harness the necessary support to ensure that Raila and Kenya is able to win the opportunity. Silikali ni adho cha itambia kanisa wa Anglican kukwatia ni sesoni ila yende ya kukitanzo vindu kuna utumi wanda wasia kumila. Kieni itina wa munini wa President Rigathi Gachagua kwa siaka silikali ya President William Ruto ni nyujumba ni iti kukwatia ni ana ene yanda kivadhuka ni oo kuikidhia kithito choni cha siya matunda. Aidho cha iswani ya yeye na ila yumite kwa Archbishop wa kanisa wa Anglican Kenya yonde Archbishop Ole Sapit. Gachagua ni wasiaka silikali ni kuongelela kithito kumina mituo kielelo ni cha kusuvia misi. We are steadfast as an administration in fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight these brews the way we have done, in another 10 years, we would have lost an entire generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Wamepotea. Wengine wamepoteza macho. Wengine vijana wameoa wasichana warembo. Bibi mdogo amelala kwa kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Ni ujinga si ujinga? We were losing families. But I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children. They are productive, they are working, we are very happy. And we want to ask the support of the church. Your grace, continue being the conscience of the nation. Continue playing your rightful role of oversight. Where we as an administration, you feel we have not gotten it correctly, please speak out. Help us. Tell us here, you need to rectify, you need to improve on this one, you need to do much more on this one, and this one you are doing well, continue. Na ile musesa mwendo ni vinda yingi ya kosa udhumo na ndiko athari tucoke na mavombe ange dukathi vasa.
kutania maisha maki umundi ni useo tulilikanae na kumanya umo witu nikenda tuelewe yo ithie nao tumite ba na ni mituo nyibayae na auma umaitu alametiwe ibindane ya navutene mundu mwe aumazia woi nake moi eka kwa owai woi ndo thela eka weule wethela tana benziawa Tenekithio chamo kamba chaengi enako ukwati usio kubuthisya maundu amwe na kwasia ni mabitiwe ni ibinda kwa ngelekanyo weni wisi andu mamba imwe kikamba mayalite kutwana weni wisi niki ndamanya ikomasya nyamu ya nthi muthia uwa mbaini etha thithi kana ithiti yaombe atina miola itu Nenetha na ng'ondu ya waithu na ngetha ng'ondu ya mulinditi na ngetha na ng'ondu ya mufu ila mutumia wetha muci kila mundu wonthe ni wamunengaenda ya kithio ni kindu cha bata muno nthini wa mbai ya mukamba na nitwailite kwitha twisi onethi watikwatia komana na ndakitali munyao nikilia na thiaga kauto nikilia na thiaga kauto nile mutamuku yako kilungu ni cha kithio cha mukamba kila wa kwambililia kwambia saa 12 na dakika 40 cia wiyo ba Mutongo TV ngwatanio ya mukamba. Herbal Dr. Mwithia wa Rafiki Herbal Clinic ni wana kitali wandawasi ya mete ula utongo etie kwa uiti wawo. Rafiki Herbal Clinic ni tuitama uke wathukani ota typhoid, netema, amoeba, mbio, ulcers, kwa lweni malenyu na arthritis kwa mbatoni ndakame kulea kusia kwa sabina wa kiume, mauma kikonde, asma, mauma metambo, fibroids, sukali na mauwangi. Komana na Herbal Dr. Mwithia kila chumwa pa uwekala wakwa mbelele matuku mna kenda mwiwa nyanya tuikabati kwa kanondu kuthengeania na ATM ya Equity wakele matuku miongwele tuimotomo kwa Francis Sianda Mutha online stage etina wa Frajan supermarket wakatatu matuku miongwele na imwe tuimatu stage kuthengeania na kinatwa sako booking office wakana matuku miongwele na ile tuikitui muli mall golobambe ubisi namba miongwe 5 na 4 wakatano matuku miongwele na atatu tuimasa kuu ithio wa Victory Worship Church kuthengeania na Rafi supermarket na wathanthatu matuku miongwele na anatu ilobi mulolongo kuthengeania na 3D hotel kwa flyover ya Yellow kwa mauvombe ange tuthoke maubisi ni maito kana tukunesi mukwesela noti muonza kenda inya itatu ile kana noti muonza imwe noti kenda noti nyanya kana noti muonza na noti muonza noti kenda noti kana tuandikie utumani mukube kana WhatsApp kwesela noti muonza imwe ile itatu. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kambuni yitu ya Rhino Mabati ivalukitie thoa kuvalucha kwa mavati maitu onthe tani ofa yitu yimwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Jamania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii style, Box Jamii tile, corrugated na Roman Jamii tile gauge 28 mate alama thoa mavalukite kuma silingi mana na miongwele nginya silingi mana mwonza na miongwele na itano kwa mita imwe gauge 30 mate kwa silingi mana dhanda na miongo nyanya ojuni silingi mana dhanda miongwele na itano kwa mita na gauge 30 glossy box na corrugated kuvaluka kuma kwa silingi manata na miongo monza na itano oyuni manana miongo kenda na kenda wenda mbesa siaku ikae mana tambu inzao tuthokea umunthi utanie ofa situ otundu mukamba wise ui na umanyi wongeleka na miaka na nza unguyu ukitana lelo maunduni maukita vara ino mabati twethita tuisovya mavati kwa miaka mingi na tojaisa ukuna siendo nai tuthokea kwa industry yitu ya Rhino Mabati ila yikitengela town lelo ni wana Manga Road kana utukunie simu kwesila nambani 0729628199 kana 0740229609 kwiki ya oda yaku dukete kile kuvitwa ni ofa ino ya nusu mwaka. Rhino Mabati mavati maito tusuvie situ. Rhino Mabati, do it best on top.
For the Kachingching, I think I saw the advert on a poster. That's when I started participating in it. Like the Kachingching is a free SMS. All you need to do is just buy a bottle of soda. We keep on trying. You never know your luck. Ni twacokethia twambĩrĩirie mũtongo imathauni ikundi ya kimbene ya Isaac Wambua Foundation na ni aweta kwambia kukwata mbau ikundi cia muvila ni kana kwambia biashara itona kumatethia o maendeleo ya maundu ma mathau ubwana ni muungami wa ikundi yu ula enge ni mũtongo wa Amoika kuma kaundini ya Makueni Isaac Wambua bala inene vindani otoisia mathau ma muvila wa mao kwa Amoika maisio cia makindu waweta ikundi yake ni yekwithiwa na mivango misio kukonia Amoika maunduni meumatethia mikalileni yo ya kila muthenya. Lakini akasema roho yake iko katika kuhudumia wananchi. Chiza tegele tukwenda chini na kwenda kwa tuza visivyo anaanguka katika kiwanja. Game ni ya kiume. Mega Fasia. Tuenda kunenevya kindu giki tukineneve wisethia ona timu cia binga skulu cia binga skulu o tukambia mathau wa ata league ukasethia kuma skulu cia bingwa kuendea twithio mina mathau ka ata league nikenda mazuka kubingwa skulu tukabingwa ata extravaganza ya muthemba ukazetha me busy all the time ndio kitumi tukule serikali no meka neza kunena na nati ya kanzo the looming ila inatwika ni kuronetha na strike lakini ni tu matungi ya mobya nundu ima kanzo nati but ni tukule serikali it education very serious wizethia UKS sita siana sivingire ndo izo ya gomesiene but si abingo zeda bena madina mako soma so tukule serikali prioritize on education and kule andu mamuika umundi ndo twetha na siana mbinge bio fane tu train ando Gen Z na millennials over 2000 na ningo makuja on the mose ni oyukula kila mundu wethe na kula even tuko na sindu ndo politics but 2027 our vote will count to make sure that we maybe you're into leadership and wala meko swani amount masio mamuika so apart from osiana kutha kwa netwa kulia teams cionthe kila team ciethe na registration ya team cio wisetha me registered ime na ikundi going forward in the next edition tuwetha na mbesa tu manenga nzio mbingi ugezethia even after football ni makwata kwa mbesio biashara ni maetha na kindu kingi kio matethia mazuko cio ka school ila sini metia biashara cio iranite kusethia you siana si busy they are not involved into drugs na muthia kauta mathau kauta makusindania kikombe cha league nene wingi